wa ushirika na Mungu. Wito wa ushirika na Mungu. Tunajifunza jambo hili kwa sababu tunahitaji kuwa na ushirika wa ndani kati ya sisi na Mungu. Kwa sababu ukiwa na ushirika wa ndani na Mungu, Mungu atazifunua siri zake kwako. Ukiishi ukiwa na ushirika na Mungu, Mungu anafunua siri zake kwako. Yesu anawaambia wanafunzi, mimi siwaiti tena watumwa, bali nawaita rafiki. Kwa sababu rafiki sasa huyu anapewa siri za ndani. Mtu ambaye ana rafiki yake, labda ni mchumba, mara nyingi huwa anafunua siri zake kwa huyo mchumba wake, kwa sababu anampenda. Upendo uko katika kiwango cha juu. Kwa hiyo somo hili linatupeleka kwenye kilele cha undani katika ushirika wetu na Mungu. Jinsi gani tunaweza kujenga urafiki na Mungu hadi tupate kufikia mahali pa kupewa siri. Ziko siri za mbinguni ambazo tangu umezaliwa hujawahi kuzisikia ama kuziona, lakini kama utaishi katika maisha ya ushirika na Mungu, hizo siri zitafunuliwa. Maana maandiko yanasema viko vitu ambavyo jicho halijawahi kuona. Yako mambo ambayo masikio hayajawahi kusikia. Lakini hayo mambo yameandaliwa na Mungu kwa ajili ya kanisa. Yamekusudiwa na Mungu, yamefichwa katika ulimwengu wa roho, lakini Mungu anangoja apate watu ambao wameinua kiwango chao cha ushirika na yeye ili apate kujifunua kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Wakati wote Mungu ana hizo siri, anatamani kuziachilia, anatamani kuzifunua, lakini anangoja awapate watu walio tayari kuzipokea. Twende tukasome maandiko kwenye kitabu hiki cha Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza mlango wa 2, tutasoma mstari, tutaanzia tu wa kwanza na kuendelea kidogo. Biblia inasema, basi ndugu zangu, mimi nilipokuja kwenu sikuja niwafundishe au niwahubiri siri ya Mungu kwa ufahamu wa maneno, wala kwa hekima, maana naliazimu nisijue neno lolote ila Yesu Kristo naye amesulubiwa. Utaruka hapo, utasoma mstari wa 4. Na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima ya kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu ya Mungu. Walakini iko hekima isemayo kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii, wala hao wanaoitawala dunia wanaobatilika, bali twanena hekima ya Mungu katika siri, ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliazimu tangu milele kwa utukufu wake, ambao wenye kuitawala dunia hawaijui hata mmoja. Maana kama wangalijua, wasingemsulubisha Bwana wa utukufu. Lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikusikia wala hayakuingia katika mioyo ya wanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Baba, katika jina la Yesu, ni muda mwingine tena Baba tunaingia darasani. Tunaomba neema yako itufundike. Roho Mtakatifu jifunue kabisa katikati yetu. Tufundishe siri zako, tufundishe kujua yaliyo makusudi yako hasa katika mioyo yetu siku ya leo na siku zote za maisha yetu, katika jina
la Yesu Kristo. Amen.